Mimi kwa jina naitwa Mariam Matias Matebe, ambalo jina hili ni jina la kutoka kwa mume wangu, lakini mimi nilikuwa naitwa Mariam Sendeu, ambaye nilitoka katika kijiji cha Kigwe, na huyu mume wangu Matias Matebe yeye alikuwa anaishi Dodoma. Kwa hivyo aliponioa nilihamia hapo Dodoma Airport. Na napenda kumshukuru Mungu, tulivyooana na huyu mzee tumekaa kama miaka 25 na tumewezeshwa kupata watoto watano, watoto wa kiume watatu na watoto wa kike wawili. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kweli hilo kipekee kabisa, ninataka kwanza kumshukuru Mungu na kumshangaa Mungu kwa matendo yake makubwa. Hima amekuwa mtoto ambaye tangu alipokuwa na miaka 7 amekuwa mtoto ambaye alikuwa anafanya vitu vya kuchekesha na watu walikuwa wanampenda sana. Sasa alipohamia huku Dar es Salaam, amekuwa ni kama Mungu amempa baraka nyingi sana. Tuliposikia kuhusu kwenda huko Marekani, tulimshangaa Mungu sana. Hasa mimi nilimshangaa Mungu sana na nikamshukuru Mungu sana. Kwa sababu Hima amepitia mambo mengi magumu, lakini ameendelea kuvumilia. Mpaka wakati mwingine nilikuwa ninamhurumia kwa sababu anafanya kazi nzito, wakati mwingine hapewi hata hela, lakini anaendelea kufanya. Kwa hivyo labda nipende kusema hivi, kwa ajili ya uvumilivu huo ndio maana Mungu labda amempeleka huko Marekani. Mimi kwa ujumla, kwa kweli neno langu kubwa ni kwamba vijana wengine wanapenda labda kuvuta, wengine labda kunywa pombe ndio labda wafanye vitu vizuri, lakini nataka kumsifia Hima ya kwamba tangu alipozaliwa hajawahi kuvuta wala kunywa pombe. Wakati mwingine huaga watu wanamuona kwenye stage wanafikiri labda pombe ndio inamfanya awe hivyo, lakini nataka kusema hivi, ulevi wake ni kumwambia afanye UMC. Anapofanya UMC, yani anafanya kwa nguvu zake zote, na huwa kama amelewa, lakini Hima hajawahi kunywa pombe. Ninakumbuka siku moja alikuja huko Dodoma akasema, mama, nimeenda harusi moja kana ninganganiza, acha chukua pombe, wanasema chukua pombe unywe ndio utachangamka. Nikamwambia mimi situmii, wakaninganganiza kweli. Sasa nimeleta sijui utampa nani. Kwa hivyo kama hivyo. Kwa hivyo ninataka kusema vijana wengi, hebu endeleeni kumwangalia Mungu, kwa sababu Hima kwanza alitaka kuwa hata mchungaji, alikuwa anampenda sana Mungu. Amefundisha watoto pale kanisani, kanisa la Dodoma linaitwa Baptist. Amefundisha sana watoto, vijana, amefanya sana kazi ya Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivi, hebu muegemeeni Mungu na kumwamini Mungu ili Mungu mwenyewe awawezesheni. Kwa sababu hatukutegemea kabisa kama Hima angeenda kule. Kwa kweli zawadi eti sikufikiria, lakini ninamuombea tu aweze kufika salama, na atakaporudi arudi salama, basi nitamshukuru Mungu sana. Mimi napenda kuambia vijana wote ya kwamba wafanye kazi kwa nguvu, kwa bidii, na hasa wakijua vipaji vyao, basi wavitumie kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, na Mungu atakuwa pamoja nao. Pia ninamwasa Hima, ninaomba aendelee kumtii Mungu na kumpenda Mungu, na hasa kama Biblia inavyosema kuwapenda wazazi. Kwa kweli Hima ameonyesha upendo mkubwa kwangu. Ninamshukuru sana Mungu.
kwa ajili ya upendo. Amekuwa akiwapenda wadogo zake, anawapenda marafiki zake. Kwa hivyo ninamwasa ya kwamba Mungu aendelee kupandikiza huo tu upendo. Basi kwa sababu lililo kuu ni upendo.